Kauli mbiu ya mpango huu wa msaada wa kisheria inasema msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Maneno haya ni maneno muhimu sana. Sehemu yoyote ambayo hakuna haki, ambayo haki imefinyangwa, haki imekanyagwa, haki imedhulumiwa, maana yake hakuna usawa. Kuna mmoja anasharubu kuliko wengine, ndio anawaonea wenzake, ananyang'anya haki zao. Sasa sisi tumepanga kupitia mpango huu kuleta haki kwa kila Mtanzania, kama ambavyo ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema binadamu wote ni sawa mbele ya macho ya kisheria. Inawezekana tukatofautiana, wengine wakawa warefu, wengine wafupi kama mimi, wengine wakawa wembamba, wengine wakawa wanene, wengine wakawa matajiri, wengine wakawa masikini, wengine wakawa wasomi, wengine wakawa hawajasoma, lakini mbele ya macho ya sheria na kwa mjibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, binadamu wote ni sawa. Usawa huo ndio tunakusudia kuuleta kupitia kampeni hii. Na tukiupata haki na kuleta usawa, tutajenga amani. Na nchi ikiwa na amani ndipo tutapata maendeleo. Sehemu yoyote yenye vita hakuna amani. Na nyinyi wenyeji wa mkoa wa Kagera mnakumbuka, kwa sababu kuna vita ya Kagera ilipiganwa hapa. Mpango huu pia ni utekelezaji wa haki za binadamu kama ambavyo umeelezwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na miongozo mingine ya haki za binadamu ya kitaifa na kimataifa ambayo Tanzania tumesaini na kuridhia. Sasa tunapoongea haki za binadamu, kuna watu wanataka kupotosha kuhusiana na haki za binadamu. Haki za binadamu ni dhana pana sana, na kupitia mpango huu niruhusu niweleze kidogo. Haki za binadamu zipo zile za kiraia na kisiasa, ambazo sasa wanasiasa wengi na vyama vya siasa ndio wanapenda kuviongea hiyo. Lakini haki za binadamu zipo za kijamii na za kiuchumi. Unapofanya kazi, ni haki yako kufanya kazi na kupata ujira. Hiyo ni haki ya binadamu. Swala la kupata elimu ni haki za binadamu. Swala la kupata huduma za afya ni haki za binadamu. Swala la kupata usafiri mzuri ni haki za binadamu. Swala la kupata msaada wa kisheria huu tunaotoa hapa ni haki za binadamu. Sasa katika kutekeleza haki za binadamu ni lazima tukumbushane. Moja kati ya haki ya msingi ya kiraia na ya kisiasa ambayo sisi wanasiasa tunapenda kuisema sana ni haki ya kushiriki katika shughuli za uchaguzi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara yake ya 5, ibara ndogo ya kwanza, imesema Mtanzania mwenye miaka zaidi ya 18, yani 18 na kuendelea, ana haki ya kushiriki katika shughuli za uchaguzi. Ni haki ya binadamu hiyo. Lakini haki hiyo, ibara ndogo ya 2 imesema inaweza kuondoshwa kwa sababu zifuatazo. 1, endapo wewe sio raia wa Tanzania, yani ni raia wa nchi nyingine. Sababu ya 2, endapo una ugonjwa wa akili au Waswahili wanasema chizi. Sababu ya 3, endapo umetiwa hatiani kwa makosa fulani fulani ambayo ni makubwa sana, sio haya madogo madogo. Sababu ya 4, endapo hauna kitambulisho cha umri, kitambulisho cha uraia ama kitambulisho cha mpiga kura. Hizi ndizo sababu 4 zinaweza kukufanya wewe ukose haki yako
ya kushiriki katika masuala ya uchaguzi. Si maneno yangu mimi, ni maneno ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninayo hapa. Na ukisoma katika ibara ndogo ya pili, ibara ya 5, ibara ndogo ya pili, naomba niwasomee sentensi hii. Inasema mbali na sababu hizo, manake hizi 4 nilizozisema, hakuna sababu nyingine yoyote inayoweza kumzuia raia asitumie haki ya kupiga kura. Mbali ya hizi 4. Sasa nalisisitiza hili kwa sababu katika siku za karibuni wamejitokeza watu wanaotaka kuwazuia raia wa Tanzania wasipate haki yao ya kushiriki katika uchaguzi. Nimewasikiliza kwa makini, sijaona yoyote akizisema hizi sababu 4. Sijaona yoyote akisema Watanzania msishiriki uchaguzi wa Oktoba kwa sababu nyinyi sio raia. Msishiriki uchaguzi kwa sababu nyinyi sio machizi. Maana akikwambia mtu usishiriki, wewe ni chizi. Anayesema tusishiriki uchaguzi, maana anakuambia wewe ni mwenda wazimu, na kwa mujibu wa katiba huwezi kushiriki nini? Shughuli za uchaguzi. Au anasema wewe ni mhalifu ambao umetiwa hatiani, au hauna kitambulisho. Sijasikia mtu akisema sababu hizo. Na katiba inasema mbali na hizo hakuna sababu nyingine yoyote. Kwa hiyo maneno kwamba Watanzania tusishiriki uchaguzi ni maneno ambayo yanatutaka tuvunje katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hasa ibara ya 5, ibara ndogo ya pili. Sasa na kila kiongozi nchi hii ameapa kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kila mwananchi anapaswa kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe unayechochea wananchi wakiuke katiba, umepata wapi mamlaka hayo? Na haki hiyo sio haki inatolewa kwa makundi, ni haki ya mtu mmoja mmoja kwenda kupiga kura. Niwahakikishie serikali yetu iko imara. Iko imara kweli kweli. Uchaguzi wa Oktoba upo. Na wananchi tujipange. Wanataka kugomea wakagombee. Wanataka kwenda kupiga kura wataenda kupiga kura. Kwa sababu haya ni maelekezo ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi ndio waziri mwenye dhamana ya katiba. Ndio maana wizara yangu inaitwa Wizara ya Katiba na Sheria. Niwaambie Watanzania kwenye hili tusipotoshwe. Sababu ni 4 tu. Mnazikumbuka jamani? Sababu ni ngapi? 4. Na katiba inasema hakuna sababu nyingine. Wakija tuwaambie kwa mjibu wa ibara ya 5, ibara ndogo ya pili, sababu ni 4. Tuambie wewe tusiende kwa sababu gani? Tusishiriki kwa sababu gani? Yaani unatuona sisi sio raia? Unatuona sisi wenda wazimu? Unatuona sisi hatuna vitambulisho? Unatuona sisi ni wahalifu ambao tumetiwa hatiani? Nje hapo katiba ni wazi, wasitake kutupotosha. Na katika nchi hii ibara ya 4 inasema mamlaka ya nchi yatatekelezwa na vyombo vitatu. Chombo cha kwanza ni serikali ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Chombo cha pili ni mahakama ambayo inaongozwa na Profesa Ibrahim Juma. Chombo cha tatu ni bunge ambayo inaongozwa na daktari wakili msomi Tulia Ackson Mwansasu. Kwa mjibu wa katiba, hivi ndivyo vyombo vinavyoongoza nchi, si mtu mwingine. Chama cha siasa ukitaka kuongoza nchi, nenda kashinda uchaguzi kwanza ndio utaunda serikali. Usiposhinda uchaguzi huna mamlaka ya kuendesha nchi. Unaweza kukosoa, unaweza kushauri. Na unapokosoa na kushauri tumia lugha za staa. Ukitumia lugha ambazo za staa hatutakuelewa. Lakini pia
Tumesema kuheshimu sheria, utawala wa kisheria na haki na usawa mbele ya sheria. Hakuna mtu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yuko juu ya sheria. Kila mtu lazima aheshimu sheria. Tukafika sehemu kiongozi anahamasisha watu wasifuate sheria, nchi haitatawalika. Na nchi isipotawalika ni kwa faida ya nani? Wewe kijana unayeshawishiwa usifuate sheria, ni kwa faida ya nani nchi isipotawalika? Lazima nchi itawalike, lazima kuwe na amani, lazima tufuate sheria. Ndio maana ya utawala wa sheria. Jambo lote tunalolifanya tulifanye kwa kuheshimu sheria. Kama sheria ni mbaya, katiba imetupa muongozo. Muongozo wa kwanza unakwenda bungeni, kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kufanya mabadiliko ya sheria hiyo. Lakini ukiona njia ya bunge sio nzuri, unakwenda mahakamani, unafungua shauri la kikatiba, unasema mheshimiwa jaji, sheria hii sio nzuri kwa sababu inakinzana na kifungu hiki cha katiba, na mahakama inakuwa na mamlaka ya kuisema na kuitangaza sheria hiyo batili. Tuna hizo njia mbili tu za kuweza kubadilisha sheria ambazo tunaona hazifai. Njia nyingine zozote tunazopewa sio njia sahihi na tutaifikisha nchi yetu pabaya. Nikiwa waziri mwenye dhamana ya katiba na sheria, ni lazima nisisitize hilo kupitia mpango huu wa Mama Samia Legal Aid Campaign, ambao una kusudi la kutoa elimu na pia kutoa msaada wa kisheria. Na hii sasa leo nimetoa elimu kwa maprofesa wa Kagera.